pia wakati mwingine watu hawataki kuishi kwa haki, kwa usawa, kwa sababu muonekano ukiishi kwa haki, kwa usawa, unaingia kwenye hatari na kupewa jina baya na kuhalalishwa kufanyiwa chochote kibaya. Tutawaacha mbaki wema, kwa sababu sisi tumekuwa wabaya. Muishi vizuri kwenye dunia. Naamini Mungu ni mwema sana, sio kidogo. Ngumu ukaishi kwa haki ukapata watu wengi wa kukuunga mkono. Ni ngumu ukaishi vizuri, ukaishi kwa usawa, asimuepo wa kumwonea mwingine, wa kutaka hukumu na haki na kuwatetea walioonewa, ukapata watu wengi wa kukuunga mkono. Haki kimekuwa sio haki, kisicho haki ndiyo kimekuwa haki. Watu wamekuwa wakiogopa kutenda haki, kufanya wema, kuishi vizuri, kuishi kwa usawa, kwa sababu ya hatari ya haki. Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani lazima umtafutie jina baya ili umhalalishe ya kwamba ni mbaya. Ukitaka kumdhuru mwenye haki lazima umpe jina baya ili umhalalishe, ahalalishwe kwamba ni mbaya, sio mwenye haki tena, kwa kumwambia anachanganya dini na siasa. Lakini akisifia hachanganyi dini na siasa, ila akikemea kama ni utekaji anachanganya dini na siasa. Kama akikemea kama ni dhuluma anachanganya dini na siasa. Ila kama akisifia kwamba watawala wanafanya vizuri, kwamba viongozi wanafanya vizuri kwa mujibu wa Biblia, kwamba mwenye mamlaka akitenda vizuri, akifanya vizuri, msifie. Akisifia hachanganyi dini na siasa. Lakini pia wao pia wanasiasa wakiwa kwenye majukwaa yao ni mara nyingi na mara kadhaa hutumia mifano mingi ya kwenye Biblia, ila wao inaonekana, inadhaniwa hawachanganyi siasa na dini. Na wakati huo hata kwenye mikutano ya kisiasa huwa wanasema kama kuna mchungaji aombe kana kwamba wanajua Mungu ndo kila kitu, na pale sio kuchanganya siasa na dini. Na wakati huo akifika Jumapili wanaingia makanisani, pale pia hawachanganyi siasa na dini, ila mcha Mungu akitaja habari ya dhuluma, habari ya utekaji, habari ya uovu, anachanganya dini na siasa. Sasa watu wema wamekuwa hawataki, yani wamekuwa wanapata wakati mgumu kufanyaje kuwa watu wema kwa sababu ya hatari. Tutapewa majina mabaya kwa sababu ya ubaya wa kukemea, kwa sababu ya ubaya wa kuongea. Mwenye nyumba ni mmoja, aliyemuumba askari ndo huyo aliyeniumba mimi. Aliyemuumba mwenye nguvu ya dola ndo aliyeniumba mimi. Aliyemuumba mbunge ndo aliyeniumba mimi. Aliyemuumba kenge ndo aliyeniumba mimi. Aliyemuumba mheshimiwa ndo aliyeniumba mimi. Mwenye nyumba ni mmoja, wote tutakutana getini. Mwenye nyumba ni mmoja, wote tutakutana getini. Wote tutakutana getini. Sasa naomba nikusomee katika Yeremia 17:1. Maandiko yanasema hivi: dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Sasa
hiyo sikupe shida awe ni Yuda yupi aliyemuuza mwana wa Mungu kwa vipande vya fedha ama ni mwingine, lakini wewe jua kilichoandikwa hapa ni dhambi. Dhambi inaandikwa kwa kalamu ya chuma, yani mateso ya mcha Mungu yanaandikwa, yanacholwa kwa kalamu ya chuma. Kalamu ya chuma sio hii inayoandika. Kalamu ya chuma sio siri koje. Kalamu ya chuma ni haifutiki. Haifutiki. Ni mateso ama mateso ya wacha Mungu, mateso ya wacha Mungu. Kumbuka, mcha Mungu sio yule anayeshika Biblia, kwa sababu wengi wameshika Biblia lakini wamejaa unafiki. Wengi wanashika Biblia lakini wanatumia mbinu zote zilizoandikwa humu kuwanyanyasa watu na kuwatesa watu, kwa sababu wako humu watu wameandikwa waliotesa, walioumiza watu, mbinu walizopita wanaziga humu. Sasa mcha Mungu ni yule ambaye ataishi kwa haki, atatenda kwa usawa, atafanya vizuri, atafanya sawa na Mungu alivyoagiza, ya kwamba usimtendee mwingine baya, usimuonee mwingine bila kujalisha una nguvu gani. Sasa mateso ya wacha Mungu ni wimbo wa milele, wimbo usiokoma. Na pia wakati mwingine watu hawataki kuishi kwa haki, kwa usawa, kwa sababu muonekano ukiishi kwa haki, kwa usawa, unaingia kwenye hatari na kupewa jina baya na kuhalalishwa kufanyiwa chochote kibaya. Tutawaacha mbaki wema, kwa sababu sisi tumekuwa wabaya. Muishi vizuri kwenye dunia yenu, na mwisho wa siku huwezi kuwa na uchungu na maumivu kama wanasema msiba huwa unakuwa unazungumzika, msiba wa jirani. Na anasema ukiona watu wanapiga stori msibani zimekolea, wanacheka, wanashika na viuno, wanaweka na mifano kadha wa kadha mingi, msiba hauwahusu. Msiba hauwahusu. Hapaumi. Nilichotaka kuzungumza pia kwamba watu watakataa na wanakataa kuwa watu wema kwa sababu ya kuwa ya hatari ya kuwa mwema. Watu wanakataa kuwa wema kwa sababu ya hatari ya kuwa mwema, lakini mwisho wa siku tutawaacha. Tutaondoka sisi wabaya, tutawaacha wema kwenye dunia yenu ambayo mtakuwa mko wema tu. Na kumbuka, mtu akitekwa, mtu akiuawa, mtu akiondoka, na mwisho wa siku yule ana ndugu, ana jamaa, ana marafiki. Kuna watu hawataweza kuongea, kuna watu hawataweza kupaza sauti, kuna watu hawataweza kufanya chochote, lakini watabaki wana maumivu moyoni, na hulazimika wawe wanafiki, wasiwe wenye haki tena, ili wawe wema kama mlivyo nyinyi, na hatimaye wajiponye roho zao, wajiponye nafsi zao. Lakini mwisho wa siku wanabaki na maumivu moyoni, na mwisho wa siku hata mkibaki wema peke yenu, bado kuna watu watakuwa na uchungu sio koma, kwa sababu ya ndugu yake, kwa sababu ya rafiki yake, kwa sababu ya mtoto wake. Mwisho wa siku kitakuja kulipuka kitu ambacho, kwa sababu wabaya wote tutakuwa tumeisha, kitakuja kulipuka kitu ambacho hata nyinyi wenyewe bado mtaanza kuuana. Mtaanza kuuana, kwa sababu ndio kama wakati ule unakuta kina Hamza wale wanaibuka tu, tayari unakuta mtu ameibuka, yupo na nini, yupo na mtutu wa bunduki, anaanza kufanya. Sasa unakuwa unajiuliza, yule mtu awezekana ni watu ambao waliumizwa siku nyingi sana, na hata Ebola afe, lakini ni kama akiwa amefanya chochote. Afe lakini ni kama akiwa amefanya lolote. Akiwa amefanya lolote. Hakuna jambo jipya chini ya jua lililofanyika zaidi ama litakalokuwa tofauti na yale yaliyowahi kufanyika, yaliyoandikwa katika Biblia. Hakuna ubaya uliotendeka, unaofanyika, unaotendeka ambao uko nje na ubaya uliowahi kutendeka, waliowahi kufanya, walioandikwa kwenye hii Biblia. Ungekuwa unaangalia
kwamba waliotenda ubaya, waliofanya ubaya, walioumiza walikutana na nini? Walipata faida gani? Walipata hasara gani? Na wewe uwe unajua na kujipima ya kwamba utapata faida gani. Mungu na Kristo awe pamoja na taifa la Tanzania.